Melody. Lights. Sorry, see you. Sure. So right now mtazamaji tuko hapa same flani hivi amazing tuko na general of course ashafika tu sasa hivi ni kwa ajili ya Sheikh ambaye yuko Kenya na kwa ajili brother bwana fresh kabisa uko fit kabisa bwana niko poa kabisa karibu sana Mombasani nashukuru sana nilisikia kwenye interview moja ukisema kwamba itakuwa ni first time yako kabisa kufika Mombasani kama hivyo sijajua feeling yako right now umefika experience unaipataje pataje kwa sababu umeanza Nairobi paka sasa hivi kwa hapa. Najisikia vizuri sana kwanza kuwa Kenya lakini pia Mombasa. Mombasa ni sehemu ambayo watu wananipenda sana, wanasikiza sana muziki wangu, wanaenjoy. Na mimi niko na shauku kubwa sana siku moja nije Mombasa nije niimbe na watu wangu lakini pia huko na ndugu zangu wengi Mombasa. Yes, kwa hiyo na feeling nzuri na najisikia vizuri kuwa hapa kwa sababu ni sehemu kama nyumbani. Kajoto kama kadaa, kwa hiyo kama nyumbani. Yes. Most of the artists ambao wanatokea Tanzania wanasemaga kwamba Mombasa ni kama second home ya kwao yani hususan yeah. Mombasani. Yuko kwa unachukuliaje kivyo kwa sasa? Kama nilivyosema mwanzo, mimi mwenyewe niko natamani siku mingi sana kuja Mombasa. Na kiukweli kabisa mimi katika watu ambao wananifuatilia sehemu ambayo watu wanafuatilia sana muziki wangu ni Mombasa. Yeah. Ukiacha na Dar es Salaam, Mombasa inakuwa sehemu ya pili kufuatilia. Kwa hiyo naweza kusema hapa pia ni kama nyumbani kwetu. Na kama nilivyosema mwanzo kwa sababu pia kuna watu wengi sana wanaonijua hapa Mombasa na mimi nawajua. Lakini pia kwa sababu pia kuna mashabiki zangu ambao wanapenda muziki wangu, wana support kazi zangu, wana enjoy muziki mzuri kutoka kwa Jay. So hapa ni nyumbani kwangu pia. Yeah, kwa wengi tunafahamu kwamba siku ya kesho tuko na show kubwa ambayo inakwenda kufanyika. Of course imekuwa ikiadvertise kitu kama hivyo. Kule ambaye tazama for the first time pengine ajui. Hebu zungumzia kidogo kuhusiana na show ya kesho. Umejipangaje lakini pia ina mshuhuda kidogo. Show ya kesho kwanza ni wakaribisha watu wote waje kesho pale City Mall Nyali waje kwa wingi kwa sababu itakuwa show kabambe na nimeandaa hii show kwa sababu ya watu wa Mombasa najua watu wa Mombasa wanapenda sana muziki wangu lakini pia kesho kutakuwa na surprise nyingi za kutosha kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema watu waje kwa wingi wachukue tiketi mapema kina happen pale the rooftop experience so watu waje wengi kwa sababu nimeandaa surprise ya kutosha lakini performance nzuri kwa sababu ya watu wa Mombasa. Na kama nilivyosema mwanzo watu wa Mombasa wanapenda sana muziki wangu. So naomba usiniangushe aje kwenye show kwa sababu itakuwa show kubwa na hatari. Yes. Naomba uzungumzie kidogo ujio wako wa wewe kama Jemelody kama sasa kwa usanii kwa nguvu zaidi kwa sababu wengi tunakufahamu kama ulikuwa kwa songwriter kitu kama hivyo kwa naandikia nyimbo wasanii wengi sana. Ulikuwa unafanya vizuri lakini ghafla ukahiti zaidi sasa ukaingia like now unajibrandi kama msanii zaidi tukiachana pengine na kuandika nyimbo kitu kama hivyo. Hii inakuwaje transition ambayo kwa katikati? Nilianza kuandika lakini baadaye nikaanza kuimba. Watu walinipokea sehemu zote mbili lakini pia kama unavyojua mimi ni muimbaji naimba vizuri natengeneza nyimbo nzuri kwa hiyo sina haja ya kuendelea kufanya sana uandishi kwa sababu nina nafasi yangu ya uimbaji so nimeendelea kufanya kazi ya kuimba na kutoa kazi zangu kwa sababu nafikiri hiyo ndio nafasi yangu na ile ilitokea kwa bahati mbaya sana kuanza kuandikia watu yani ilitokea kwa bahati mbaya sana alikuwa lengo langu katika mziki wangu so nilianza mziki kwa kutamani kuimba kutamani kuachia kazi zangu na ndo tamaa yangu naifanikisha sasa hivi natoa kazi zangu kama hivi watu wanaenjoy na hiyo ndio ilikuwa tamaa yangu kubwa kwa hiyo sikuanza kabisa na uandishi nilianza na kuimba uandishi ulitokea bahati mbaya lakini bahati nzuri baadaye nikapata nafasi ya kuendelea kuwa msanii mzuri na watu wanasikiza kazi zangu na mimi nafurahi kwamba watu wanaenjoy
Yes. Tukirudi nyuma kidogo, kuna nyimbo mbili ambazo zimehit sana, of course, na Sugar, lakini pia kuna Nakupenda. I think ni Sugar ndio ambao ulishawahi kurekodi kabisa, lakini producer akaja akapoteza kila kitu akabaki na beat. Yeah. Kitu gani ambacho pengine kilikufanya mpaka ukatamani tena kurudi studio na kufanya ile track? Ikupotea ngoma yangu tu, zilipotea ngoma nyingi za watu wengi. Kwa sikuwa na haja kupata stress sana, nilikuwa namuonea huruma hadi producer. Kwa sababu zilipotea kazi za watu wengi, wasanii wakubwa wa Tanzania walikuwepo hapo. Lakini kazi zao zilipotea na hakukuwa na nafasi ya kuzipata. Nafikiri hadi sasa hazikupatikana. Sisi tulikodia Sugar kwenye beat ambayo tulitengeneza mwanzo kabisa. Baadaye beat ilibadilika, lakini tulikodia kwenye beat ambayo tulitengeneza mwanzo na tukapata hii Sugar ambayo watu wanaisikiliza. Lakini kiukweli kabisa Sugar ilikuwa miongoni mwa ngoma hizo ambazo zilipotea. Lakini bahati nzuri sisi tumetengeneza muziki na tumeutoa. Najua tu atakuwa na hustling sasa hivi na shida kubwa sana ya kupata kazi zingine za watu wengine, lakini sisi tulipata na nimetoa mapema na kazi inafanya vizuri by the way. Yes. So right now tujue kwamba Jmelody anazidi kujibrand zaidi kama msanii ama nafanya. Yeah, mimi ni msanii of course, ndio maana niko hapa. Yes. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu, kuna maalbum, kuna masurprise ya kutosha, kuna matua, tafanya tu hapa Nairobi, ni vile nimepata nani Kenya, ni vile nimepata tu time ndogo ya kuja hapa Mombasa, lakini na tour yangu ambayo nitaiandaa kwa ajili ya Kenya wote, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi. Ya lakini pia tutafanya kazi na wasanii wengi wa hapa. Na wajua wasanii wengi hapa ambao wanafanya vizuri Tanzania, lakini pia tunawasiliana, much love, much respect kwao. Yeah, kwa hiyo vitu vingi vinakuja kama msanii jamani. Na maswali kama mawili nabakisha. Kuna jamaa anaitwa Moya David I think, eh? Anatumiaga sana nyimbo zako kwenye kwenye nyimbo zako kwenye TikTok zake, ana trend sana kuzawadia watu maua vitu kama hivyo. Sijui kama unafahamu na unazungumziaje, kwa sababu yeye amehit sana na nyimbo kondo ambayo anatumia. Jamaa anafanya poa sana. Ile ni sehemu ya kazi yake. Mimi nafurahi. Mimi nafurahi watu wakiwa na enjoy muziki wangu, mimi nafurahi kwa sababu hiyo ndio maana ya ninachokifanya. Kama watu wa enjoy hiyo haina maana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona watu wana enjoy, watu wanaotumia kazi zangu kwa ajili ya kutengeneza burudani, kuwaburudisha watu wengine. So nampongeza jamaa, anafanya vizuri, watu wanampenda. Lakini pia mimi nampenda na muona TikTok. Yes, much love kwake. Any collaboration pengine ungetamani kufanya msanii kutoka Mombasa? Nafikiri watu watajua. Nafikiri watu watajua kwa sababu tuna watu wengi ambao tunawasiliana nao. Nafikiri watu watapata info nini kinaendelea. Okay. Yes. Shukran kwa brother. Shukran pia.